Salamu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa hapa Uganda. Hali ya mvua pake ilipofikia saa tatu asubuhi ya leo, tumehakikisha mpunguko wa mvua nchini mwetu. Hali imedhihirishwa na picha za anga yetu, tuonyesha mawingu machache katika ukanda wa ziwa Victoria asubuhi ya leo. Lakini kwenye muda wa alasiri, hali imedhihirishwa na picha za anga yetu, tuonyesha mawingu mazito kati zaidi mwa nyadundo za ziwa Victoria. Ndio maana pamenyesheka wakati huo katika sehemu za kando kando kwenyewe karibu naye ziwa Victoria. Matukio hayo yamesababishwa na shimo ambayo imesokeza mkana mvua hadi kusini nchini mwetu, ndio maana kuna shughuli za mvua kwenyewe. Hali ya hewa kesho asubuhi tunatarajia mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua katika maeneo yaliyopo kaskazini au nyanda za juu nchini mwetu na maeneo salio, lakini katikati hadi kwenye ukanda ziwa Victoria tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua. Lakini kwenye muda alasiri tunatarajia kuwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua katika maeneo yaliyopo katika nyanda za juu, lakini katika maeneo salio tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua. Na kiwango cha joto kitatazama 29 katika nyanda za juu, lakini kwenye ukanda wa ziwa Victoria kitatazama 27, lakini mashariki 28. Haya ni maalum kwenye wasafiri kwenye miji tofauti, na tunakushauri hali ya hewa kwa kwamba kwenye mji wa Nairobi pia Addis Ababa tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha joto kitatazama 23 katika mji wa Nairobi. Lakini Cairo vipindi vya jua kali na kiwango cha joto kitatazama 36 kwenyewe. Lakini Moscow kwenyewe tunatarajia mawingu kukivuli kwenyewe na ulashaka, na kiwango cha joto kitatazama 10 kama unajioneavyo katika uningako. Zaidi ya hayo tumekupa, unaweza kupata kwenye mtandao ufuatayo umevyotangaza pale. Asante kwa usikilivu na tunakutakia uangalizi uzuri kwa kipindi kinakufuata hapo kesho tena. Kipindi hichi kinadhaminiwa na mamlaka ya Uganda ya hali ya hewa pamoja na television UBC. Tuna la ziada, ni mimi Otieno Vincent. Asante.